kuwa kiumbe kipya. Ina maana achana na mambo yote ambayo Yesu hayamfurahishi. Hata kama useme mina, yale matendo unayoyafanya wewe mwenyewe unayajua, ambayo Jesus only hayamfurahishi. Kupitia Pasaka hii unaache, jirekebishe, anza kuishi maisha mapya. Na maisha mapya haya ni maisha yanayompendeza Jesus only. Maisha ya toba, maisha ya kukataa dhambi, maisha ya kukaa mbali na dhambi. Haleluya! Ili utengeneze mazingira mazuri, Bwana ambatane na wewe masaa yote na muda wote. Kuanzia sasa, Yesu wa mkombo awe pamoja na wewe. Hata kama useme amina, hata kama useme amina. Siku ya tatu Bwana akashuka kwenye maisha yetu, na leo lazima ashuke juu ya maisha yako. Lazima ashuke juu ya maisha ya watoto wako. Hata kama kuna mambo mabaya yaliyokuwa yanafuata watoto wako, leo yote taisha. Hata kama kuna wachawi walikuwa wanawinda watoto wako, hawatawaona tena watoto wako. Hata kama kuna wachawi waliwinda ndoa yako, hawataiona tena ndoa yako. Kwa sababu Bwana anaenda kushuka ndani ya ndoa yako. Bwana Yesu anashukia watoto wako. Bwana Yesu anashukia ndugu zako mbalimbali. Bwana Yesu anakushukia wewe unaoniangalia na kunitazama. Bwana Yesu anamshukia na mume wako. Bwana Yesu anamshukia na mke wako. Kama kuna adui anawinda mume wako, anawinda mke wako, hatamweza. Na akashuke. Na akashuke. Na akashuke. Wale wote wenye kufungwa vifungo vya uovu na magonjwa sugu, leo tunajitenga kabisa. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Wale wote waliofungwa kwenye vifungo, lazima leo utatolewa. Kifungo chochote kilichokufunga, shetani kuachia. Kifungo chochote kilichomfunga mume wako, shetani ukimwachia